Mtazamaji, langu jina mimi ni Abel Saidi Loasa, na hapa moja kwa moja nazungumza kwenye madhabahu ya kanisa la Revival International City lililoko Njiro mkoani Arusha. Leo kilichotuleta hapa ni kanisa hili kuadhimisha miaka mitatu tangu kuanza kwa huduma hii hapa, ambayo pia umeiona hapa, na tumeshuhudia mambo makubwa yakitendeka hapa kanisani. Kanisa hili limeamua kuadhimisha miaka mitatu hasa kwa kugusa jamii, kuwasaidia watoto yatima kwa kuwapa chakula. Tumezungumza na mchungaji wa kanisa hili na ametueleza mengi hasa kuhusiana na kuadhimisha miaka mitatu tangu kuanzishwa kwa kanisa hili na kugusa yatima. Naitwa mchungaji na mtumishi wa Mungu Daktari Jonas Michael. Ni mchungaji ambaye niko hapa, ni mchungaji kiongozi na mwanzilishi wa kanisa hili mahali hapa. Kabla sijawa mchungaji, Mungu amenitumia kwa ajili ya eneo la ualimu. Nimekuwa mwalimu, nimekuwa mkuu wa shule kwa miaka zaidi ya 17 kwa kusimamia shule mbalimbali. Baadaye Mungu akaniita sasa kuja kuanzisha huduma hapa. Tulianza tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 na leo hii tunafikisha miaka mitatu toka Mungu ametuweka mahali hapa. Eneo hili la Elangau, mtaa karibu na Njiro ndogo na Njiro hii hapa kubwa, tumemwona Mungu kwa namna pekee kwenye huduma. Tumeona watu wakiponywa, watu wakibarikiwa, watu wakiinuliwa. Mpaka sasa tulikuwa hatuna jengo, Bwana ametuwezesha tuko na jengo. Tulikuwa hatuna chuo cha Biblia, Mungu ametuwezesha tuko na chuo cha Biblia. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya kumshukuru Mungu kwa kufikisha miaka mitatu ya huduma hii. Kwa miaka hii mitatu tumezalisha wachungaji zaidi ya 15 ambao tayari wameshafungua matawi na leo walikuwepo, na kwaya zingine zimekuja kutoka matawini. Lakini pia kuna chuo cha Biblia ambacho wachungaji zaidi ya 50 wamemaliza mahali hapa, na mwaka huu tuna wachungaji 62 ambao wamejisajili, watamaliza mwezi wa 9. Kwa hiyo tumesherekea ushindi mkubwa ambao Mungu ametupa wa kugusa jamii hapa Arusha na sehemu nyingine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumeweza kugusa yatima, tumeweza kugusa wajane, na leo tumekuwa na yatima ambao tumeweza kutoa misaada mikubwa kwa ajili ya kuwasaidia waweze kupata mahitaji yao katika vituo mbalimbali vya yatima hapa jijini Arusha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hivyo tutafanya kwa udogo wetu huu tulioanza, lakini tunatamani kufanya makubwa zaidi. Na miongoni mwa mambo makubwa ambayo tunatamani kugusa hasa yatima, wajane, wazee ambao wamesahaulika, wazee ambao wamekosa faraja, wamekosa tumaini. Sisi tunatamani kwa huduma ambayo tutawasogelea na kuwapa faraja kwamba Mungu bado anawapenda, wamalize uzee wao katika furaha na amani, sio kwa kilio na majonzi. Kwa hiyo hiyo ndio tukio kubwa ambalo tumekuwa nalo siku ya leo, na tunashukuru Mungu, watu wamekuwa wengi. Tumekuwa na waimbaji kutoka maeneo mbalimbali, tumekuwa na kwaya ya upendo kutoka pale St. James, na hakika imefana, na namshukuru na kumrudishia Mungu sifa zote. Na lakini washukuru pia ninyi waandishi wa habari kwa kutuona huku Njiro na kuona kwamba kuja kuongea na sisi. Mungu awabariki sana na wainue sana. Sisi tumezoea kwamba mashirika ndio wanaogusaga jamii, hasa ma NGOs. Vipi kanisa? Sababu makanisa mengi hasa au baadhi ya makanisa hawagusi jamii hasa katika kuwasaidia. Ninyi kama kanisa hili ni kipi ambacho kimewapelekea moja kwa moja kuona kwamba kuadhimisha miaka mitatu ni lazima mguse jamii kwa ujumla? Kwanza nafikiri kanisa linapaswa kuwa mstari wa mbele katika kugusa jamii, kwa sababu Mungu anapotupa injili, ile injili inahudumia mtu katika sehemu tatu. Mtu amegawanyika sehemu tatu: mtu ni roho, mtu ni nafsi na mtu ni mwili. Sasa tunapohudumia rohoni, tunapohubiri habari ya dhambi na kuacha maisha yasiyompendeza Mungu. Lakini eneo la nafsi, tunapotafuta namna ya kuwasaidia watu kupata elimu, kupata maarifa, kuwa na ufahamu, vipawa na karama vyao viweze kuinuka. Kwa makanisa yanapaswa kuwa na shule, yanapaswa kuwa na vyuo kuwasaidia eneo la nafsi liweze kaa vizuri. Lakini eneo la pili la mwili, eneo la mwili maana yake kuna mahitaji ya mwili. Kuna watu wanahitaji nguo, wanahitaji mavazi, wanahitaji madawa. Sasa eneo hizo zote tatu kanisa linapaswa kuwa mstari wa mbele. Na ndio maana sisi kama kanisa tunataka kuwahudumia watu, tuwaendee wajane katika dhiki zao, tuwaendee yatima katika dhiki yao, tuwaendee watu wa mtaani. Sasa hivi tunataka kuandaa program ya kuwagusa vijana wa mtaani, wako wengi. Ati tukiandaa 50,000 tukawaita vijana kama 100, tukawapatia 50,000, kaanzeni mtaji midogo. Hiyo ndio miongoni mwa maono ambayo tunayo kanisa mahali hapa. Lakini tunatia moyo pia vijana walifanya vizuri. Tulishawahi kuwaita vijana kama 70 waliomaliza kidato cha 4 wakapata division 1 na 2, tukawapa vyeti, tukawapa na zawadi kuwatia moyo, tukawapa na madaftari. Lakini vijana ambao wanamaliza form 4, kwa mfano akimaliza form 4 wakafanya vizuri, stationery zao zote wanaoenda form 5 sisi kama kanisa tunatoa. Kwa hiyo mtu akija kama mzazi hawezi kumgharimikia mtoto wake kutoa vifaa kwa ajili ya mtoto wake kwenda form 5, sisi kama kanisa tunanunua. Kwa mfano bajeti tuliyopitia hapa juzi, tulinunua vifaa vya karibia 500,000 kwa kila mtoto. Watoto walikuwepo kama 10 ambao tuliwasupport kwenda form 5. Msimamizi wa kituo hiki ambacho pia wanawalea watoto yatima amekuwa na haya kusema, huku akishukuru kanisa hili hasa kwa kuona kituo hicho na kuweza kuwasaidia watoto wanaolelewa kwenye kituo hicho. Kwa majina naitwa Rozi
au Mama Rozi. Nina kituo cha watoto ambacho kinaitwa Moshono Foundation, na kituo chetu kina watoto 16, na mwaka uliopita Mungu ametusaidia form 4 wamefaulu 3 na nina form 6. Watoto wetu hawa, changamoto kubwa hasa kwa sasa hivi, Mungu ametusaidia kama hivi kanisa hili limetupokea na limetusaidia chakula, tunawashukuru sana. Lakini tatizo au changamoto kubwa kwenye kituo, tunahitaji kwa kweli tupate kiwanja wakati huu kwa ajili ya kujenga, maana imefika mahala kodi ya nyumba imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaweza tukasema changamoto ya kwanza kwenye kituo ni kodi ya nyumba. Kituo changu na watoto 16 na ninawalea kwa jinsi ya kumwamini Mungu kwamba ametuletea watu mbalimbali. Kama leo hii tunaona kanisa pia limetusaidia chakula. Nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji. Aliniona miaka ya nyuma siku nyingi sana, lakini nimeshangaa leo ametukumbuka, ametualika hapa na ametupa chakula, msaada mkubwa wa chakula. Niseme tu Mungu ambariki sana kwa ajili ya kazi njema ya Mungu. Waumini wa kanisa hili wamekuwa na haya kusema, hasa kuhusiana na kuadhimisha miaka 3 tangu kuanzishwa kwa kanisa hili. Mungu, naitwa mchungaji Geoffrey Joseph Ndibalema. Ni miongoni mwa wachungaji hapa kanisani, lakini pia ni katibu wa kanisa, lakini pia ni mchungaji wa idara ya vijana hapa kanisani, lakini pia ni mchungaji mlezi wa idara ya kusifu na kuabudu kanisani. Kama kuna kitu cha msingi unataka kugusa moyo wa Mungu, ni kusimama katika ile nafasi yake ya ubaba wa yatima. Kwa na sisi kama kanisa tukaona katika miaka hii 3 basi tutumie kumshukuru Mungu na kuweza kugusa yatima kwa kutoa sadaka ile ambayo Mungu ametubariki kwa ajili ya kugusa maisha yao. Katika kutimiza huduma hii tumefanya mambo mengi siku ya leo. Tunamshukuru Mungu ametuwezesha. Tumewasaidia yatima kwa kuwazawadia baadhi ya sadaka ambayo tumeitoa, na vile vile tumemshukuru Mungu pamoja na rafiki zetu, majirani zetu na ambao hata hawaabudu pamoja nasi, na wao vile vile tuliwaalika nao wamemshukuru Mungu pamoja nasi. Jina naitwa Joseph Makanisa Joseph, ni muumini wa Revival International Church. Kiukweli nina furaha, kwangu mimi binafsi nina furaha kumshukuru Mungu. Tumefikisha kanisa letu miaka 3 na mpaka sasa tulianzia chini, lakini sasa hivi tunaona tunazidi kuendelea. Mungu ametusaidia, na sikuwa mwenyeji huko Arusha, lakini Mungu amenisaidia nimeweza kuwa mwenyeji. Mimi ni mzao wa Simiyu. Kwa na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na niendelee kuambia kwamba tuwe na moyo wa utoaji. Mfano kama leo tumeamua kusaidia yatima na wale wengine ambao wanahitaji msaada, wanahitaji kutoa sadaka kwa ajili ya yatima. Mimi ni Abel Saidi Loasa na hii ni Asalo TV Online.